Na mtazamaji, SG wa Kotu Francis Atwoli sasa hivi anadaiwa kudokeza kuhusu mpango wa kumvua madaraka Rais William Ruto wakati wa uchaguzi mkuu wa 2027. Mwanaharakati huyo amefichua kuwa eneo hilo linajipanga tena kupiga kura kama kambi ya kiongozi wa magharibi wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Alitangaza kuwa watakuwa na mpeperushaji bendera kabla ya uchaguzi, lakini akaapa kumuunga mkono Ruto katika kipindi chake katika uchaguzi wa 2022. Atwoli alijiunga na kambi ya Ruto miezi kadhaa baada ya kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kushindwa katika uchaguzi huo wa mwaka 2022. Akizungumza wakati wa mkutano huo kaunti ya Busia, Atwoli amefichua kuwa viongozi kutoka eneo hilo wako kwenye dhamira ya kusuluhisha bendera kwenye uchaguzi wa 2027, na sasa hivi Atwoli ameweza kugusia kuweza kumsaliti William Ruto. Atwoli alibadili kambi baada ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kushindwa tena na Ruto katika uchaguzi wa 2022. Kiongozi huyo wa Kotu sasa hivi amekuwa akitoa uungaji mkono na kufanya kazi na William Ruto. Viongozi wakuu wa kisiasa kutoka magharibi ni Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, Spika Moses Wetangula, Seneta Boni Khalwale, aliyekuwa Gavana Wycliffe Oparanya, Gavana Fernandez Barasa, aliyekuwa Waziri Eugene Wamalwa. Kwa upande mwingine, kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga anasema kisu chake cha sita katika kinyang'anyiro cha urais wa 2027 kitatokana na idadi iliyosajiliwa wakati wa uajiri wa ODM unaoendelea kote nchini. Nikirejelea taarifa fupi iliyoweza kuchapishwa na Citizen TV Digital, nikinukuu Central Organization of Trade Unions KOTU Secretary General Francis Atwoli has vowed to ensure Western Kenya votes as a bloc in the 2027 general election, revealing that the leaders from the region are on a mission of settling on a flag bearer in the polls. Speaking in Busia County on Sunday, the KOTU boss reiterated that they have agreed to give the government the day, the Kenya Kwanza government, all the necessary support as it delivers on its agenda. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Na kuacha uwanja huu wa comment section, kumbuka hii ni Simulizi Media. Furahia kulike na usubscribe kwa taarifa zaidi.